Murage kwa ndole haki. Noko mori ya dirama ya hali ya kushigete. Nyumana siyo. Nyumana hakiri ya dirama ya kushigete. Are we together? Take things positive. I want you to know that today, sacrifice because of your family. Te utido kiwa mwana wako aneago ile. Sacrifice. Bada Yesu asifiwe. Te utido kiwa mwana wako anadewela. Sacrifice. Te utido kiwa biasara wako anadewela. Sacrifice. Offer a sacrifice. Nigaela mwadhani ya kuninile. Madhina mamwe. Matafatara kakohoya. Ayufu. Adi ya kakuru teresi anasi ya kegogona. Every month. Nigaela ikekono nila hetiria. Gaida kanasi ya keuru. Adi ya gomo hida. Agashiru tera igogona.